uhuru na tamani ila una gharama zake. Hebu subiri kwanza. Vipi mke wako? Bado kagoma kurudi nyumbani? Mwache afanye anavyojisikia. Siwezi tena kupoteza muda wangu kuzozana na mtu nikae nimbembeleze mwanamke arudi nyumbani wakati anajua wajibu wake ni nini. Nilikuwa naomba mnisaidie tafadhali. Kukurudisha kwa mumeo mwanangu. Sawa? Tamrudisha. Hilo linawezekana. Tutakurudisha tu. Au tuenda peke yako. Gari lipo. Tutaenda. Nini faida na thamani ya mimi na maisha yangu ikiwa sijui mwanangu yuko wapi? Kama ni kweli Karina alipiga picha karatasi za baba. Hata nikifa sasa hizi mtasema mlikuwa na uwezo wa kulipa. Karina acha kunitisha. He?